Karibuni tena katika kipindi chetu, ikiwa ni muendelezo na mfululizo wa makala zetu zinazohusiana na masuala ya afya. Na itaeleweka kwamba tumekuwa na vipindi hivi vikiwa vinaelimisha jamii kwa namna moja au nyingine, lakini pia kuwasaidia wengine kutoka mahali walipo kupiga hatua nyingine mbele zaidi. Na leo niwakaribishe katika kipindi chetu murua kabisa, ambapo leo tunaangalia nini kinachopelekea maumivu ya kifua. Inawezekana ukapata maumivu ya kifua, na mara nyingi sana kama tunavyofahamu wa Tanzania, anapopata maumivu ya kifua hata kimpigia daktari simu na muuliza nimepata maumivu ya kifua nitumie dawa gani, hataki kujua ni nini kilichopelekea maumivu yake, hataki kujua kwamba kinaweza kuwa na athari gani. Anachotaka yeye ni kwenda moja kwa moja kwenye tiba, na hapa ndipo tatizo linapoanzia. Labda nikuambie kitu kimoja. Maumivu ya kifua yanaweza yakawa yamehusisha magonjwa mengi sana. Inawezekana ikabeba magonjwa yasiyopungua 100 na yote yakaleta maumivu ya kifua. Inawezekana kwa sababu ya aina ya maisha unayoishi ikakupelekea ugonjwa ambao ni sugu usioweza kutibika kirahisi kwa maelekezo ya simu, lakini ukalazimisha kutibiwa kwa njia ya simu, kitu ambacho kinaweza kugharimu. Kama si kukuacha ukiwa na ulemavu, basi ni rahisi zaidi kukupotezea maisha. Na ieleweke ya kwamba kila mwanadamu anaweza kupata maumivu ya kifua, lakini akiwa na tatizo tofauti na mwenzie. Na hilo ndio tofauti ninaoweza kuiona kwa hapo. Wapo wanaopata maumivu ya kifua kwa sababu wana shida ya moyo. Wengine ni wale ambao nakuta aidha mishipa ya moyo ina shida, wana shida ambayo tunaita tatizo la angina pectoris, ambayo mara nyingi huleta maumivu katikati ya kifua kuelekea mkono wa kushoto. Saa zingine anaweza akahisi kama amewekewa mzigo mzito kifuani mwake. Saa zingine anaweza akafika kipindi hawezi kufanya shughuli zake, hata asubuhi anapoamka basi kila kitu kinaenda kombo kwa sababu moyo unaenda mbio, hawezi kufanya shughuli zake. Na hizo ni aina ya magonjwa ya moyo ambayo yanaweza kuwa yanamsumbua. Bila kujali kwamba ni angina pectoris au atakuwa na endocarditis, yawezekano kawa na tatizo la tunaloliita heart attack au myocardial infarction. Zote hizi zinaweza zikapelekea kupata maumivu ya kifua. Lakini pia unaweza kujikuta tatizo lolote la moyo, ikiwa hata ile cardiomyopathy nayo inaweza kachangia tatizo la pressure inapokuwa imepanda juu zaidi au inaposhuka. Maana yake mapigo ya moyo yanapovurugika inaweza kapelekea kupata maumivu ya kifua. Kwa hiyo unapopata maumivu ya kifua, usikimbilie kutafuta dawa. Tafuta kwanza sababu ni nini inayopelekea wewe kupata maumivu ya kifua. Magonjwa haya huenda yakaathiri kwa kiwango kikubwa sana, ikitegemea na tatizo limeanzia wapi. Kama tatizo ni angina pectoris, tunasema ni dalili mojawapo kubwa katika dalili zinazopelekea ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa shambulio la moyo, na hii ni hatari zaidi. Lakini pia unapokuwa na tatizo la cardiac arrhythmia, inawezekana ukawa una tatizo la pressure au moyo umetanuka. Yote hii upelekea kwenda kwenye hatua za mwisho kabisa za congestive heart failure, tatizo ambalo ni rahisi zaidi sana kupelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo unapopata maumivu ya kifua, kimbia moja kwa moja kwa daktari, naye ataweza kukuangalia na kukuambia nini kinachopelekea wewe unapata maumivu ya kifua. Wapo watu ambao wao wamebezi sana kwenye matumizi ya dawa. Unajua kuna wale sijui nisemeje. Kuna watu ambao akipata tatizo lolote anakuambia mimi ugonjwa wangu nafahamu, nipe dawa. Anaenda dispensary, anaenda maduka ya dawa, ananunua dawa na meza kwa sababu anaishi kwa uzoefu. Saa zingine kuna magonjwa yenye dalili zinazoingiliana na zile unazozifahamu, ikiwa ni tatizo lingine tofauti kabisa, na hii inaweza kukupotezea maisha. Usiende kwa uzoefu, nenda kwa uhakika. Ndicho ninachoweza kukushauri. Ni kuambia tu kwamba kama unapata dalili yoyote ya maumivu katikati ya kifua kuelekea mkono kushoto, inawezekana ukawa na shida ya angina pectoris, stable angina pectoris, inawezekana ukawa na cardiac arrhythmia, inawezekana ukawa na hilo tatizo la pericarditis, inawezekana pia ukawa na matatizo mengine ya moyo.
ili mradi unapata hizo dalili. Kwa hiyo unapopata dalili hizo, nenda muone daktari, naye ataweza kukusaidia. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea tatizo la aina hiyo kwenye moyo ni magonjwa ya kuambukiza. Maana kuna saa moyo nao unapata magonjwa ya kuambukiza, vimelea wanaingia, na hawa wanaweza kupelekea hilo tatizo kuanza kusumbua. Mfano, kuna watu wanapata tatizo la fangasi ambao wanaingia kwenye damu, na hawa wanapozunguka basi huathiri pia moyo, na hivyo kujikuta hilo tatizo limeingia. Sio hilo tu, wapo ambao wamewekugua magonjwa ya TB, ni rahisi zaidi kupata tatizo la moyo kwa sababu ya maambukizi ya vijidudu vya TB. Kwa hiyo kuna maambukizi ya design hiyo, na ni vizuri unapopata dalili hizo ukamuona daktari kwa ajili ya ushauri zaidi. Sababu nyingine inaweza kupelekea kupata maumivu ya kifua ni matatizo ya mapafu. Sisi sote ni mashahidi kwamba tumekuwa na uzoefu haswa kipindi cha hii miaka miwili kuhusu habari za hili janga la COVID-19 ambalo lilianzia China, limetapakaa, limefika mpaka kwetu, na tumekuwa na uzoefu huo. Wengi utaona walikuwa wanalamika hali ya kubanwa kifua, na mara nyingi kinaanza katika hali ya kuuma. Na hii inaweza ikachangia, maana yake pneumonia inaweza ikachangia mwanadamu kupata maumivu ya kifua. Maambukizi ya magonjwa ya TB nayo inakuwa inachangia kwa kiwango kikubwa. Lakini pia tuna magonjwa mengine ya pumu, tuna bronchitis, tuna emphysema, na hapa ndipo penye kiini cha tatizo, kwa sababu mapafu yanapo lose elasticity yake, maana yake ni kwamba uwezekano wako wa kuvuta hewa ikaweza kuhimili vizuri unakuwa ni mdogo, na hapo tatizo la kifua linaanzia pale, unaanza kuhisi maumivu. Kwa hiyo unapopata maumivu ya kifua, usikimbilie tu moja kwa moja kutafuta kitunguu saumu au tangawizi ukatafuna kabla ya kujua tatizo liko wapi. Saa zingine kuna watu wanapata matatizo ya saratani za mapafu, aidha kwa sababu ya matumizi ya sigara, au kwa sababu tu wanaishi karibu na viwanda, au kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi na mazingira anayoishi, akajikuta amepata tatizo la mapafu au saratani ya mapafu, na hivyo kusababisha kujikuta ilo tatizo linaanza kumletea maumivu ya kifua. Kwa hiyo unapopata maumivu ya kifua, jitahidi sana kuhakikisha muda wote unapata ushauri wa daktari, na mwisho unajikuta uko salama kabisa. Magonjwa haya, kwa mfano tunapozungumza magonjwa ya pumu, tuna magonjwa ya pneumonia au homa ya mapafu, zote hizi zinapokuwa zinaanza, zinaweza zikaanza katika dalili za kufanana. Utofauti ni kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanapumu huwa inaanzia kwenye mzio, wanaanza kwenye ule mcharuko wa allergy, na hapo ndipo shughuli inapoanzia. Na mara nyingi pia hata watu ambao wanapata mshambulio la magonjwa ya pneumonia, kuna wengine wanaanza kama watu wenye pumu, lakini tofauti yake ninapofika mbele kwamba huyu imetokana na mabadiliko ya mwili, lakini hii imetokana na shambulio la vimelea. Kwa hiyo magonjwa ya maumivu ya kifua yanaweza yakagusa sehemu hizo mbili, maana yake inaweza kagusa kwenye moyo kama tulivyozungumza, inaweza kagusa pia kwenye swala zima la mapafu. Na inapogusa kwenye mapafu, basi shughuli kubwa inakuwa inahamia kwenye mapafu. Na ni vizuri pia ukatambua kwamba sio tu mapafu na moyo ndio yanaweza kupelekea mwanadamu kupata maumivu ya kifua. Zipo sababu zingine nyingi, ikiwepo tatizo la mfumo wa chakula. Kuna mwanadamu ambaye yeye ana shida ya vidonda vya tumbo, ambavyo hivi vinaweza kuwa kwenye koromeo au vile vilivyoko kwenye kile chungu cha chakula, tunaviita gastric ulcers. Na vidonda hivi mara nyingi navyo vinaweza vikapelekea mwanadamu kupata ile reflux, na hivyo kusababisha maumivu katikati ya kifua. Kwa hiyo unapopata maumivu, ni vigumu sana kutambua kwamba nini kilichokupelekea. Na wengi sana ambao wana shida ya vidonda vya tumbo wana dalili zote za mtu mwenye tatizo la moyo. Kwa hiyo wengi, kwa kukutana na madaktari wa mtaani, wameshaanza kutumia na dawa za moyo tayari, wakifikiri tatizo ni moyo, kumbe shida ni vidonda vya tumbo.
Na hii ni kwa sababu ile asidi inapopanda ikaingia kwenye bomba la chakula, kinachofuata inatokea hali ya kuunguza, na hali ile upelekea maumivu ambayo husababisha maumivu katikati ya kifua, na hivyo kufika kipindi kuhisi kwamba tatizo ni moyo. Na wengine wanapofika kipindi yale maumivu yanapozidi, anafika kipindi anaanza kutapika damu. Jambo ambalo hili linaweza katokea pia kwa mtu ambaye ana shida ya TB. Kwa hiyo unaweza kaona hizo dalili zinaingiliana, na kwa sababu hukuzifuatilia kwa umakini na elimu hiyo huna, kinachofuata unaanza kutafuta dawa za TB. Ikiwa hauna TB, una shida ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini sana juu ya hilo. Na sio hilo tu, unapokuwa na shida yoyote ndani ya mfumo wa chakula, ikiwepo vidonda vya tumbo gastric ulcers, ikiwepo duodenal ulcers, ikiwepo ulcerative colitis, ikiwepo Crohn's disease, zote hizi zinaweza zikasababisha yale maumivu katikati ya tumbo na mbavu, maana yake maeneo ya chembe cha moyo. Maumivu yanaanzia pale makali, yanapanda kwenda kifuani, mengine yanaenda mgongoni. Hizi zinakuashiria kwamba una shida ya vidonda vya tumbo, lakini zote zinagusa kifua. Kwa hiyo kama unapata maumivu ya kifua na bado hujatambua tatizo au hujaenda kwa daktari, na kusihi usitumie dawa, nenda kamuone daktari kwanza, na maumivu hayo yatatafutiwa sababu, na ukishajua tatizo ni nini, tibu tatizo kama lilivyo. Inawezekana wengine tayari wanajua kwamba kinachomsumbua ni nini. Mara kuna wale ambao unakuta tayari ameshaenda hospitali akapimwa akaambiwa na vidonda vya tumbo, mwingine amepimwa akaambiwa na moyo wako umepanuka, mwingine amepimwa akaambiwa una shida ya bronchitis. Basi unapopata majibu kama hayo, tafuta dawa sahihi. Kama hujapata dawa sahihi, namba zangu utaziona hapo, utanitafuta, nitakupa maelekezo nini cha kufanya. Lakini wapo wale ambao wao wana shida ya ini. Anapopata shida ya ini, hapa tunazungumzia uwezekana maambukizi ya hepatitis, wale wakapelekea tatizo la ini kuvimba, au kwa sababu ya kemikali zikiwepo pia pombe kupelekea tatizo la cirrhosis of liver, zikapelekea ili kuanza kuvimba, usababisha pia maumivu ya kifua. Kwa hiyo unapopata maumivu ya kifua, usiende moja kwa moja na wazo la kwamba tayari ninajua kinachonisumbua. Hapana, nenda katafute dawa, na huu ndio ushauri tunaoweza kutoa. Ini ni moja kati ya magonjwa ambayo kwa sasa wanasema hayana tiba. Uzuri ni kwamba kama utawahi ini kabla hali ya geuka kuwa saratani ya ini, manake inaweza katibika vizuri kabisa bila tatizo lolote. Na hiyo pia naye inapelekea maumivu ya kifua. Inawezekana pia una maswali mengi sana juu ya somo hili la maumivu ya kifua. Matatizo haya yako mengi, na ieleweke kwamba kuna watu wanapata maumivu ya kifua kwa sababu aliwahi kupata ajali. Aidha alianguka na boda boda, inawezekana alianguka juu ya mti, inawezekana alianguka wakati anacheza mpira, inawezekana katika namna yoyote ile uliwahi kugongwa kifuani, naye inaweza kapelekea maumivu yale yale. Kwa hiyo yote haya yanachangia. Achilia mbali hiyo, tuna matatizo mengine ya kupata itilafu za kitu tunachokiita ligaments au tendons. Hizi ni kamba zinazounganisha misuli na mifupa. Sasa kunapokuwepo na shida yoyote katika hayo maeneo, ni rahisi zaidi kujikuta zinaanza kuleta itilafu na kusababisha maumivu. Mtu ambaye aliwahi kuanguka aidha na bodaboda akaburuzika eneo la kifuani, ile ngozi ikawa imetoka katika uasili wake. Sasa hii hali inaweza pia ikapelekea mwanadamu kujikuta anaambulia maumivu kwa sababu ile ngozi haijirudishi katika mfumo uliokuwepo mwanzoni. Na hawa pia ni wale unaweza kuwakuta wamezalisha magonjwa tunaita keloids. Keloids unakuta ni linyama limeota kama limdudu fulani liko ndani ya ngozi, na ukiangalia iko very soft. Hii ni tatizo la keloids, na limekuwa likawasumbua wengi sana. Huwa linawasha sana na maumivu kwa ndani. Sasa kama wengi, maana wengi nawatokea katikati ya kifua. Inapowatokea katikati ya kifua, uwe inaambatana na maumivu makali na hiyo hali ya miwasho. Kwa hiyo ziko sababu nyingi sana na lukuki zinazoweza kupelekea mwanadamu kupata maumivu ya kifua anapokuwa katika maisha haya.
Kwa hiyo unapopata maumivu ndugu yangu, usitumie dawa yoyote mpaka umuone daktari akushauri nini ambacho unapaswa kukifanya. Na hii itakusaidia sana kubaki kuwa na afya bora, ukitambua kabisa kwamba afya ndio mtaji wa kwanza wa mwanadamu. Mungu akubariki.